Mbali na hayo ni kwamba wafungwa katika gereza la wanawake la Siaya wamepata fursa kutangamana na umma katika maadhimisho ya siku ya wanawake ulimwenguni. Uongozi wa magereza umeahidi kuhakikisha kwamba wafungwa hao wamepata ujuzi na umilisi wa matumizi ya mtandao. Akizungumza katika hafla hiyo iliyoandaliwa katika gereza hilo la wanawake huko Siaya, naibu kamishna wa kaunti Job Anunda alitoa hakikisho kwamba serikali itatenga fedha zaidi ili kusaidia mipango walioweka kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wafungwa. Kulingana na afisa anayesimamia gereza hilo Lina Adoyo, tayari taasisi hiyo imeanzisha mafunzo ya ususi na kompyuta. There are many opportunities which are targeted to women empowerment, so that when they are in custody they get empowered. By the time they leave the prison they go out being skilled in various areas which will help them to be self-reliant as they take care of their families. We intend to increase budgetary allocation so as we enable the institutions to increase the capacity of the inmates to learn innovative ways of self-reliance once they finish their prison terms.